kawaida ya Ukristo tume jaribiwa kuingia kwenye hali ya kudhani ya kwamba tunamjua Mungu au tunamjua Yesu, kiasi kwamba inawezekana tukaenda mbali zaidi tukaona kwamba ni wazoefu kwenye imani, kiasi kwamba ukikaa unawaza sidhani kama kuna kitu kipya ambacho kinaweza kikafundishwa kwa kipindi hiki. Inawezekana nimekaa kwenye imani kwa muda wa miaka 70, 80, 60, 30, 20. Biblia ndio ile ile haijabadilika. Unaweza ukaingia kwenye hali ya kuamini ya kwamba sidhani kama kuna jipya. Lakini leo hii nikwambie kitu kimoja ya kwamba fungua akili yako. Fungua moyo wako. Kristo bado ana mengi ya kutaka kukufundisha kwa ajili ya wokovu wako wewe mwenyewe pamoja na wokovu wa watu wanaokuzunguka. Tumesoma fungu letu kuu Warumi 10, ukisoma hilo fungu la pili, ukianza tu la kwanza pamoja na la pili hapo, kuna kitu kizito ambacho Paulo anajaribu kutustua sisi kama Wakristo. Anasema kwamba anawaombea nao waokolewe kwa sababu anashuhudia ya kwamba hao watu wanabidii sana katika Mungu na sio katika maarifa. Sijui mmenielewa. Paulo anasema ya kwamba anawaombea sana ili waweze kufanyaje? Waweze kuokolewa. Kwa nini anasema? Kwa sababu anafahamu ya kwamba wanajuhudi sana katika Mungu na sio katika maarifa. Hao watu wenye juhudi katika Mungu ni akina nani? Kama sio mimi na wewe tunaokaa kuimba kwaya kila siku. Kama sio mimi na wewe tunaokuja kanisani kila sabato. Kama sio mimi na wewe tunaedamka huenda hata chai tusinywe asubuhi tukawai darasa la walimu. Kama sio mimi na wewe tunayekuja kutoa zaka na sadaka kila sabato. Paulo anatupatia kitu ya kwamba ni watu ambao wanabidii sana katika Mungu lakini sio katika nini? Leo nikustue kwa hichi. Inawezekana ukawa na juhudi sana kufanya mambo ya Mungu sana. Tena ukapambana wakati mwingine hadi ukatamani kulia, mbona wengine wameniacha? Mfano tumekuwa changamoto kwenye vikosi. Wakati mwingine mtu unapambana hadi unakata tamaa kabisa, unasema ni hawa watu natamani labda wangekuwa ni vipande vya viazi, huenda nikavigawe bure huko. Unaweza ukapambana sana, lakini ukipambana kwa kiasi kikubwa kushughulika na mambo ya Mungu bila kuwa na maarifa sahihi ya namna ya kumtafuta Mungu, brother, unachokifanya ni bure. Ngoja nikupe mfano wa hichi kimoja. Tunatoa zaka na sadaka hapa kila siku, si ndio hivi? Tunakustua tu kwa hichi. Hivi unafahamu kwamba kuna sadaka ambazo zinakubaliwa na sadaka ambazo hazikubaliwi? Haya. Tukikaa leo tukasema ya kwamba tusemeje? Tukisema kwamba sasa tutaje ni sadaka ipi ambayo haikubaliwi na ipi ambayo inakubaliwa na Mungu. Ni kesi nyingine. Kwa hiyo bado yako mengi sana ambayo tunapaswa kufungua mioyo yetu, kukaa miguuni pa Kristo ili aendelee kutufundisha siku kwa siku tuendelee kujitumilia wokovu wake. Hem, tafakari hichi kitu. Hivi itakuwaje? Umekaa kanisani kwa muda wa miaka 30 ya 40. Umekuwa mzee wa kanisa kwa miaka mingi sana. Maisha yako yote katika Ukristo wako hujawahi kwenda disco hata siku hii. Maisha yako yote katika Ukristo wako umepambana kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Maisha yako yote katika Ukristo wako hujawahi nenda kwenda baa, sijui kwenda wapi, kunywa zile kestolaga na vile vingine kule wanavijua huko.
Nasa nikizani kingine hapa. Umepambana sana kujitahidi kujionyesha ni kwa namna gani ya kwamba umekuwa mwaminifu kwa Mungu. Alafu ikafika mwisho wa siku, Yesu anakuambia ondoka, sikujui. Hicho kilio si kitakuwaje? Utaanza kulalamika, Yesu, nilikuwa shema simkuu kabisa pale, na unajua nilivyokuwa najitoa. Anakuambia, yes, najua ulikuwa shema simkuu. Fuata kule. Yesu, nilikuwa mkuu wa mawasiliano ule mwaka, nilipambana sana, nilikuwa mkuu wa vijana, nilikuwa nani? Ni kweli blaza, ulikuwa mkuu wa vijana, lakini ninachomaanisha ni kipi? Ya kwamba inawezekana tukapambana zaidi kushughulika na mambo ya Mungu bila kuwa na ufahamu sahihi wa ni mambo gani ambayo yanapaswa kuwa ya msingi zaidi katika kushughulika na mambo ya Mungu. Ni kweli napambana sana kutumika, lakini ni nini hasa kinachonisukuma kutumika kiasi hicho? Yaani kujitoa kwangu msingi wake umejengwa wapi? Ni kweli natoa misaada sana kwa watu, vizuri kabisa unatoa misaada, lakini msingi wa utoaji wako msaada umejengwa wapi? Ni nini kinakusukuma katika kufanya hayo yote? Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 fungu la kwanza hadi la 3. Korinto wa kwanza 13 fungu la kwanza hadi la 5. La 3. Hadi la 3 neno la Mungu linasema. Ndio. Nijaposema kwa lugha za wanadamu. Ndio. Na za malaika. Ndio. Kama sina upendo. Ndio. Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapo kuwa na unabii. Ndio. Na kujua siri zote na maarifa yote. Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Ndio. Kama sina upendo. Ndio. Si kitu mimi. Ndio. Tena nikitoa mali zangu zote. Ndio. Kuwalisha maskini. Ndio. Tena nikajitoa mwili wangu niungue moto. Ndio. Kama sina upendo. Ndio. Hainifaidi kitu. Asante sana. Na mambo mengi unaweza ukayafanya kama Mkristo, lakini ikiwa unayafanya hayo yote pasipo upendo, Paulo anatuambia unachokifanya ni sifuri. Anasema hata utoe mali zako zote mpaka ubaki hauna kitu. Lakini ikiwa unafanya hivyo vyote bila kusukumwa na upendo nyuma yake, brother, unachokifanya ni sawa na nini? Unaweza ukasaidia watu kiasi cha kutosha, it's okay. Kwenye ulimwengu huu sasa hivi tuna changamoto, asilimia kubwa tunasaidia watu ili baadaye tupate kitu in return. Na ndio maana wakati mwingine ikitokea umemsaidia mtu alafu mwisho wa siku akakujibu vibaya au akakutukana, wengi huwa tunaumia na kwanza kulalamika, yani huyu nilimsaidia huyu, isingekuwa mimi kwenye shida asingetoboa. Brother, huo msaada wako uliofanya ni empty. Kwa nini? Kwa sababu haukusukumwa na upendo katika kumsaidia huyu mtu, bali ulikuwa na mpango wako binafsi ya kwamba namsaidia leo ili kesho na kishukuta na mimi nifanyaje? Na ndio maana Yesu alimpa mtihani mzito yule tajiri mmoja, nani yule, si ni Zakayo, si nani yule? Alimwambia kwamba nenda kauze mali zako zote afu ukawape nani? Alichokuwa anamaanisha ni nini? Kwamba hao unaokwenda kuwapa ni watu ambao hakuna uwezekano wa kusema ya kwamba anaweza akazalisha alafu kesho na kishukuta wewe umeishiwa ukaenda kumuomba. Haiwezekani. Ukimpa, kawaida ya maskini wengi, yaani akipata kitu yeye anachowaza ni kula, akishakula biashara imeisha, njaa ikiwaka tena anaanza kuona namna ya kusurvive. Kwa Yesu akawa anamaanisha hicho kwamba nenda kawape wale maskini. Ni watu ambao haiwezekani hata siku moja kusema ya kwamba kesho na kishukuta mimi nimepungukiwa, basi na mimi nikaombe kwake. Haipo. Kwa hiyo Paulo anajaribu kutukumbusha ya kwamba
mambo yote ambayo tunayafanya, ikiwa ni kutumika kanisani, tumika, it's okay. Lakini tumika ukisukumwa na upendo, na sio ukisukumwa na matakwa yako au wewe mwenyewe. Kuna watu wanafanya vitu ili waonekane, wapo kwenye ulimwengu, kwenye siasa huko, sijajua kanisani, sinafika sana. Okay, nimepata ishara mahali kwamba wapo. Sasa ikiwa unafanya hayo yote, lakini kiini chake ni kwamba ili watu waone fulani anafanya hivi, my dear brother, dada, mama, wifi, unachokifanya ni sawa na kujaza maji kwenye gunia. Kwa hiyo Paulo endelea kutukumbusha ya kwamba ni kwa namna gani ya kwamba naweza nikatumika sana kanisani, ni kweli, ni vizuri kutumika, tumika, naweza nikaimba sana, kweli imba sana, lakini katika kufanya hayo yote lazima yawe yamejengwa katika msingi wa nini? Usukumwe na upendo. Hata habari ya utoaji kama hizi zaka na sadaka, kwa asilimia kubwa hata Biblia inasema zaka na sadaka ambazo zisemi zinakubaliwa, nakupa tu point moja wapo, ni zile ambazo zinatolewa kwa upendo. Yaani ni mtu mwenyewe anaona kabisa, yani kwa namna Mungu alivyonifanyia hivi na hivi na hivi, narudisha hii kama shukrani yangu. Lakini tukirudi kwa haya mengine ambapo tangazi nitasimama hapa na kushurutisha, mzee Mnyindo umetoa 20,000, ongeza bado kidogo, ongeza, mzee ukajivuta ukakomba zote mfukoni, ukarudi nyumbani unalalamika, sasa familia yangu inakula nini? Blaza, hicho ulichotoa naweza kusema sana kudondosha. Blaza anambia heo, wangu ulichotoa nini? Kiasi kwamba wewe umetoa sawa, lakini Mungu atakacho hesabu ni kile ambacho umetoa kwa upendo, kwamba umeona kabisa mimi kwa hichi ambacho Mungu amenifanyia, kwa uhai, kwa afya, na kwa hivi vyote ninampa hichi kitu. Kwa hiyo tufanye mambo yote, fanya mambo yote katika Ukristo wako, fanya shughuli zote za Kikristo, lakini hakikisha ya kwamba kinachokusukuma ni upendo na sio mambo yako mengine unayojua wewe mwenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku ndio wewe ambaye utakuja kulia kumwambia Yesu, mbona nilipambana sana nilifanya hivi, na atakwambia sikujui, uondoka. After all, Yesu atakapokuja hakutakuwa na muda wa majadiliano. Muda wa kujadiliana na Yesu ni huu. Kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kukwambia, tangazi hapo umetenda dhambi. Naweza nikakaa tukaanza kubishana, hapana, sijatenda dhambi. Bwana wewe hapo umefanya hivi. Muda huu anasema kwenye hukumu ya upelelezi ndio unaweza kunegotiate, mkakaa mkajadili. Lakini Yesu atakapokuja ni mstari umeshachora wewe huku na wewe wapi. Kwa hiyo hautakuwa na mahali pa kwenda kulalamika, licha ya kwamba ulifanya mambo mengi sana kwa ajili ya Kristo. Tumekuwa na bidii sana katika Mungu, lakini sio katika maarifa ya nini. Kwa hiyo katika bidii zako zote jaribu kutafuta kilicho cha msingi zaidi. Sasa ishu ya upendo ni ishu rahisi, sawa, tunasema ya kwamba tufanye yote tukiutanguliza nini, kwamba upendo uwe ndio kiini cha yote ambayo tunayafanya, nisukumwe na upendo. Lakini huu upendo kipindi hichi ambacho tuko nacho, sema tupo katika kipindi cha kufeki. Yaani ni rahisi sana mtu kudai ya kwamba anampenda mtu fulani, lakini kiuhalisia hicho anachokisema. Mwanzo tukapo na juma la vijana alikaa lina sema neno kuu kichwa kile, nasema upendo ni nini wapendwa? Upendo ni kitenzi. Lakini pia ziko sifa mbalimbali ambazo zinautambulisha upendo. Kwa hiyo usije ukamwamini mtu anayekwambia anakupenda kwa maneno tu. Hakikisha anaudhihirisha upendo wake katika matendo, lakini ukilinganisha na zile sifa stahiki ambazo zinautambulisha upendo. Wengi wamedanganywa sana. Dada zetu wamelizwa mno. Ndangino kiwangalia unaona kabisa hii mioyo imechoka. Alafu wakati huo sasa unakuta huku mtaani wanalizwa. Wakija kanisani wakati mwingine wanashutumiwa. Huenda wanafika wakati wakiwaangalia wale wa mama wakubwa wakubwa, anawaambia nyinyi mama mna bahati tu. Light mngekuwa katika kipindi chetu, naamini mngeelewa.
Lakini shida yote ni nini? Kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakiambiwa ambavyo kimsingi havi katika uhalisia. Na wanaume nao wanaamini kwamba wanawake wanapenda kudanganya. Na hao wakienda hawasemi ukweli kwa sababu wanajua nikisema ukweli nitaachwa. Ninachokitaka sitapata. Kwa tumejikuta tunaishi katika maisha ya kuigiza badala ya kuishi nini? Uhalisia. Upendo halisi ni upi? Mimi hapa, mimi. Nikiulizwa tu ni define neno upendo kwa lugha rahisi. Naweza kusema hivi, upendo ni kujikana nafsi. Imeisha. Nimesema mimi. Sawa? Nikiulizwa maana ya upendo ni nini? Jibu rahisi nitakalo litoa, upendo ni kujikana nini? Ni kujikana nafsi. Yako mafungu mengi kwenye Biblia yanasema tufanye tukiwatanguliza watu wengine. Na kwenye maisha kipindi hiki tumekuwa na changamoto moja, tumekuwa na maisha ya kujiokoa kwa asilimia kubwa. Maisha ya kujiokoa. Ya kwamba niko tayari mtu fulani apotee, niko tayari mtu fulani aangamie kuliko mimi kutoa kitu changu kwa ajili ya kumsaidia ili aweze kupiga hatua. Yesu Mungu kwa upendo kwetu sisi alitoa vyote, akamtoa hadi mwanae wa pekee aje afe kwa ajili ya nani? Na jambo la kutisha, Mungu huyo huyo anatuambia na sisi tupendane kama yeye alivyotupenda. Ni nani mwenye uwezo wa kumpenda mwenzake kama Mungu alivyotupenda sisi? Ni nani leo yuko tayari kusema ya kwamba niko razi mimi nikose chakula lakini mbibi mahali fulani aweze kumwona Yesu? Nani? Nani yuko tayari kusema ni heli mimi nikaingia kwenye matatizo lakini niingie kwenye shida ili kwa lengo la kuokoa familia fulani iweze kumwona Kristo? Nani mwenye upendo wa namna hiyo? Asilimia kubwa tunakiri ya kwamba tuna upendo, lakini tuna upendo ili hali tukiwa tunajitanguliza sisi si wenyewe. Sasa ukiendelea ile fungu la hapo, tukisha fungu la 3 kuna la 4 la 5 na 7, kuna sifa mbalimbali za upendo ambazo zinazungumziwa hapo. Hizi tunazifahamu vizuri. Upendo huvumilia. Upendo haukosi kuwa. Naongezea mengine hapo. Upendo hausabu mabaya. Utapitia hapo kwenye Biblia yako hapo. Kwa hiyo ziko sifa mbalimbali bainifu za upendo. Mungu anapotuambia ya kwamba upendo unavumilia yote. Lakini hapo pia anatuambia kwamba upendo haukosi kuwa na nini? Haukosi kuwa na adabu. Mara nyingi tumekutana na changamoto kwa watu ambao tunadai tunawapenda. Lakini changamoto kwa mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya, ikafikia kipindi tukasema kwamba nimechoka. Unaposema hivyo maana yake ni nini? Ya kwamba nimeshindwa kufanyaje? Na kama umeshindwa kuvumilia, tafsiri yake kwenye upendo wewe ushajiondoa tayari automatically. Niko sawa? Upendo haufurahii mabaya. Mtu mwenye upendo wa kweli akimuona mwingine yuko kwenye changamoto na yeye anaingia kwenye hali ya kuugua na kuumia pamoja na yule mtu mwenye changamoto. Sasa chukulia wewe ni Mkristo hivyo. Alafu yule mtu ambaye alisogeza mpaka wake hadi kwenye kiwanja chako, alafu ikatokea labda wakati si karibia na kesi amepata ajali, labda ameumia sana au amekufa kabisa. Hivi unajua kuna watu huwa wanamshukuru Mungu? Yaani yule ambaye ukawa unawaza ni adui yako amepata tatizo, kuna watu huwa wanakuja wanashuhudia kabisa hapa. Kuna bosi fulani hataki kunifanyia hivi kazini, matokeo yake
amefukuzwa kazi, mimi nimebaki pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Are you serious? Yani unamshukuru Mungu kwa mwenzako kupata matatizo. Na makosa ambayo mnafikiri huwa tunayafanya ni kudhani ya kwamba Mungu anawafikiria watu kama sisi tunavyowafikiria. Shika na hili brother. Mungu anavyowatazama watu ni namna tofauti na unavyo nini? Achana na huo upagani wa kuja mbele ya kanisa unamshukuru Mungu eti namshukuru Mungu adui yangu amepata ajali. Nonsense of the highest order. Sasa huo ndio upendo tunaofundishwa. Huo ni upagani wa wazi ambao tunaulea kanisani. Na ndio sisi tunaosema kusema ya kwamba mimi ni Mwadventista Msabato, nipo kwenye kanisa la kweli na Yesu akija mbinguni nafanyaje? Unaondoka mbinguni, unaendaje? Labda kama mbinguni wapi? Mkalama bwani pale. Utakwenda ukakunge upepo pale. Kwa hiyo mara nyingi tunasahau vile vitu vya msingi zaidi katika maisha yetu. Na tunabebelea vitu vidogo vidogo ambavyo kwetu tunaona ni sawa, ambavyo kimsingi mwisho wa siku vitakuja kutuliza sana endapo tutakuwa serious. Upendo haufurahii mabaya. Ukiona mwenzako ameingia kwenye changamoto, hata adui yako, Biblia inasema ombea adui. Mungu hakuwa mjinga kusema hivyo. Kwa hiyo wewe sasa unajifanya wewe ndo yani wewe si ndo nani, si ndo Mungu wa pili? Yaani Mungu anakuambia ombea adui yako, wewe unamuombea njaa. Alafu unaamini kabisa kwamba wewe uko upande wa Mungu. Mwenzako ameanguka dhambini. Unakaa vijiweni kuanza kuzungumza. Unamwona fulani, hey, akawa anajifanya hivi na hivi, akawa anajifanya hivi na hivi. Ona sasa. Badala ya kukaa chini na kuumia, ikiwezekana hata kumuombea Mungu amsaidie aweze kurudi tena, unakaa kijiweni kuanza kumsengenya. Na wewe huyo huyo unakuja unatembea unajitapa kusema kwamba mimi nina upendo, mimi ni mwadilifu sababu nipo katika kanisa la kweli. Kuna nukuu nzito zipo kwenye hili somo za kutosha. Nilituma kwenye grupu na nilituma makusudi kwenye grupu. Nakumbuka nikana mtania braza wangu Makoji hapo, nikana ambia hakikishe mzee Mnyindo na mzee Nyaindi wamelipata hilo somo. Mzee, braza aliwapatia hilo somo? Kwa hiyo nilituma hilo somo makusudi kwa sababu gani? Kwa sababu nikaa najua vitu vizito ambavyo viko humo, ambavyo najua kabisa mimi kusema hapa sitaweza kuzungumza vyote. Lakini yako makemeo mazito kama hizo habari, anasema ya kwamba huyu mtu anayesimama kutangaza mabaya ya wengine anajilaani yeye mwenyewe badala ya kulaniwa yule mtu aliyekosea. Kwa kipindi nilitana na siseme ni hivi vinini hivi wanaviteja si meme zizi wanaziita hizi. Wakawa nasema kwamba ukikuta vijana wawili watatu wamekaa mahali fulani, kwa asilimia kubwa vitu ambavyo watakuwa wana discuss, cha kwanza ni mademu, cha pili kuna mmoja labda amekula kibuti au ana hali mbaya fulani hivi, sasa wanatiana moyo, brother tukaze tu mwanangu tutatoboa. Chacha. Tuko sawa. Hao ni vijana. Sasa ikaja upande wa pili, anasema kwamba ukikuta wamama wamekaa mahali wawili watatu, tambua hapo kuna mtu ananyumbuliwa miguuni hadi kichwani. Angalia magauni yake. Wao wanajifanya hivi hivi. Angalia hivi. Jamani wamama tuacheni hizo. Mtu akikosea nenda kamuone. Mwambie mwanangu unapokwenda hivi sio. Na hiyo ndio njia sahihi ambayo tunapaswa kuwasaidia watu.
kuna watu tumewasema vibaya ambao ilibidi tuwaombee. Yaani ilibidi mimi nipige goti nimuombee mtu fulani kwa changamoto alionayo na inuka naanza kumsema vibaya. Wakati huo namsema vibaya, haujui nini kilimfanya aingie huko, haujui nini anakipitia kwa wakati huo. Inawezekana anapitia maumivu makali hapo alipo na wewe unakuja unaendelea kumshutumu, unaendelea kumsengenya. Na bahati mbaya anakuwa anajua na yeye. Alafu unasimama kwamba ni Mkristo. Leo tu nikusanue. Mbinguni hakuna kiti cha wasengenyaji. Kuna kauli fulani hivyo tunasema vijana huwa anasema mtu akifanya kitu kizuri utasikia anamwambia wewe una kiti chako mbinguni. Jamani si ndio hivyo? Huwa tunasema huko una kiti chako wapi? Mbinguni. Sasa kati ya vitu ambavyo viko mbinguni kule hakuna kiti cha wasengenyaji. Kwa hiyo usije ukamsengenya mdhambi kwa kudhani ya kwamba wewe msengenyaji una kiti chako wapi? Una kiti chako mbinguni. Tunapoelekea mwishoni, yako mengi yamesemwa huko. Kiburi, majivuno, wapendwa. Kuna nukuu moja hivi anasema ya kwamba inawezekana tukaa tuko ndani ya kanisa humu lakini ni waabudu sanamu wakubwa zaidi. Kwa nini? Vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa navyo ndani yetu ambavyo vinajiinua vinachukua nafasi ya Mungu. Nafanya kitu ili watu wanione kwamba tangazi amefanya nini? Na wakati mwingine nikifanya kitu kizuri nisiposifiwa, nisipopigiwa makofi, yani naumia moyoni. Watu hawajaona nini? Brother Wilbert, achana na habari ya kufanya vitu ili watu wafanyaje? Fanya vitu ili Mungu atukuzwe kupitia wewe na sio wewe ndio utukuzwe. Achana habari za majivuno. Palipo na upendo hakuna kujivuna. Kuna kitu tunakiita unyenyekevu na Biblia pia imeonya kwamba tunapaswa kuwa unyenyekevu kama Kristo alivyo nini? Kama Kristo alivyoenenda. Sasa kuna kingine nikaanawaza, nikaanje huku kuchambua vitu simi kama vitatu hivi kwenye habari ya unyenyekevu. Kuna habari ya kiburi ya unyenyekevu. Tunapozungumzia habari ya unyenyekevu ni ile hali ya kujiona ya kwamba niko sawa na watu wengine. Kwamba mimi sina cha kumzidi James. Mimi sina cha kumzidi mtu fulani mbele za nani? Mbele za Kristo. Kwamba wote tuko nini? Na tunapaswa kuishi kwa upendo, kwa umoja na kwa mshikamano kama ndugu. Huo ni unyenyekevu. Ukichana hiyo, kuna kutokujitambua ambako kumechukuliwa kama ni unyenyekevu. Ni huku. Yaani kujiona kwamba wewe ndo mdhaifu kuliko wote. Kila kitu, yaani wewe ni mtu ambaye huwezi chochote, kwamba ukaa na watu, yaani wewe mwenyewe unaanza kujidharau kwamba mimi hamna mtu. Brother, huo sio unyenyekevu, huko ni kutokuji. Alafu kiburi ni ile hali ya kuona ya kwamba mimi ni bora kuliko, yaani mimi hapa naanza kujiona hapa mimi ni bora yani kuliko wengine wote ambao mmekaa hapa yani. Hatupaswi kuwa na majivuno, hatupaswi kuwa na kiburi. Fanya vyote utakavyovifanya, lakini hakikisha unafanya ukiongozwa na upendo. Na ukifanya ukiongozwa na upendo, hata ufanye makubwa kiasi gani, hautajiinua wewe, bali atainuliwa Mungu aliye wapi? Na Mungu akiinuliwa, automatically wewe lazima uinuliwe pia. Yaani Mungu hawezi kuinuliwa kupitia wewe alafu akuache wewe hapo ulipo. Haipo. Tufanye yote tukisukumwa na upendo kwa Mungu. Usije ukasubutu kufanya kitu kwa matakwa yako wewe mwenyewe. Anyway, unaweza ukafanya, lakini hicho unachokifanya Mungu hakihesabu kama umefanya kitu. Utafanya kutuonyesha sisi wanadamu, na sisi of course wanadamu hawana baya. Wanadamu Kurakaloni anasema hawana baya, vijana wengine wanasema ukifa hauozi. Wao wanasema hivyo huko mtaani. Wanadamu hawana baya. Ukifanya kitu unalenga kujionyesha it's okay, tutakusifu kwamba unafanya. Lakini ikiwa hausukumwi na ule upendo, unachokifanya hakihesabiwi kuwa ni kitu. Inawezekana tumefanya mambo mengi sana kwa ajili ya Mungu,
inawezekana tumekuwa na bidii sana katika Mungu. Inawezekana tumefanya makubwa na mazito kiasi kwamba hata yakatuumiza moyo na kutukatisha tamaa kwa ajili ya Mungu. Lakini tumefanya yote bila kusukumwa na upendo. Ni wakati sasa Mungu anatuita tena. Anatukumbusha tena ya kwamba yote tutakayoyafanya sharti tusukumwe na nini? Usifanye kitu kwa sababu fulani amekusukuma ufanye. It's okay, unaweza ukafanya. Lakini unapofanya jitahidi kiini chake kiwe ni nini? Kiwe ni upendo. Upendo wa ndugu wa sisi kwa sisi na udumu. Mwandishi anasema ya kwamba wakati mwingine tumehangaika sana kutumia nguvu nyingi sana kwenye mahubiri. Tumetumia fedha nyingi sana kwenye effort, mamilioni kadhaa huko kama net event, mamilioni mengi sana. Lakini anasema ya kwamba light tungekuwa na upendo sisi kwa sisi kama wa Kristo. Na ulimwengu nje wakaona kabisa ya kwamba namna tulivyo na upendo, anasema tusingehitaji kuweka maspika hapo kuanza kuhubiri. Nani aniambie leo ni wapi kwenye Biblia hii soma ya kwamba kuna Yesu aliweka maspika mahali akakusanya watu kwa ajili ya kuwahubiria? Watu wenyewe ndiye waliokuwa wana nini? Kutokana na vile vitu alivyokuwa akivifanya kwao. Imagine sisi hapa tulipo tu hapa. Light tungekuwa na upendo wa kweli sisi kwa sisi, tukashikamana kwenye changamoto, tukatiana moyo kwenye magumu, tukavushana. Nimefeli hapa, huyo akakubeba, tukaenda. Ulimwengu ukaona namna tunavyoshikamana kama Wakristo. Hao watu watakuja wenyewe ndani ya kanisa bila hata kupeleka maspika huko nje. Na wakati mwingine tumepeleka maspika kuhubiria huko nje ili hali wao wenyewe wanatusema. Sasa nije huku, kuna tofauti gani na huku? Kwa nini? Tumekosa upendo sisi kwa sisi. Tumejaza mafarakano ndani ya kanisa na tunapambana kweli kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwenda nje. Brother, fanya kazi ya Mungu kwenda nje, lakini ikiwa hauna upendo unachokifanya ni big zero. Mwisho wa yote, inawezekana tumefanya mengi. Tumetenda dhambi nyingi. Kujua pasipo kujua. Lakini licha ya yote bado Yesu anasema kamwe usije ukakata tamaa katika hali yako ya udhambi. Yesu bado ananyosha mikono yake kukuita, njoo mwanangu. Na hakuiti ya kwamba ujitakase kwanza huko uliko, hapana. Anasema njoo hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, na yeye mwenyewe ndiye atakaye kutakasa. Twende tusogee miguuni pa Kristo tukapate utakaso wa kweli. Twende tusogee miguuni pa Kristo, tuendelee kujifunza kweli yake siku kwa siku, ili Yesu atakaporudi tusije kuwa ni wale watu wa kulalamika ya kwamba nilikuwa natunza sabato, nilikuwa naoga kabla ya sabato kuingia, kwa sababu kuoga siku ya sabato ni dhambi. Kuna wengine wanaamini hivyo. Nilikuwa napika makande Ijumaa kabla ya sabato kuingia, na kula chakula kilicho poa, kilicho chacha siku ya sabato. Umepambana sana kuishikilia sabato, umepambana sana, lakini tukawa tumesahau mambo yaliyo ya msingi. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa Yeah.
Amen.